Wacha tuchukue ka video kiasi hapa. Ah, sawa. Amekata yote mbili ama moja? Moja, alafu nyingine baadaye. Eh, sawa. Haya, eh? Eh. Ili tuangalie kiaribike. Sawa. Ndio. Sawa. Hakuna shida, ni sawa kabisa. Sawa. Na ukitaka kitu useme. Ukitaka kitu uniambie. Eh, haina shida. Hai, tunazana. Wataka sana? Eh, eh. Haina shida, haina shida. Ah, jamaa wafanye kazi nzuri alafu unajua vile mpaka mwisho, si ndio? Eh. Wazee, tunasikia. Sawa. Sawa. Siapo? Waone kwenye mwalimu. Aki anani ndio hiyo. Eh. Hao wazee ni wawili, lakini wao wamesema watajipanga. Mimi natoa hii, watajipanga. Sawa. Na hakuna haraka. Si tuko hapo wote? Eh, tuko mpaka usiku. Bas. Hakuna shida mpango. Sawa. Alafu hiyo kichwa sasa ile unachoma, uchome kabisa itoke manyoya yote ndio itoe supu. Sawa. Sasa. Unaitwa nani? Hii ni sikukuu gani? Eh? Sikukuu gani tunasherehekea? Christmas. Hata una habari? Hii ni sikukuu. Merry Christmas. Kama iko kitu sema. Angalia, angalia mzee useme kitu kuhusu mbuzi. Iko na kilo ngapi? Hai, kilo 20. Kwa hiyo hatujadanganywa sokoni. Kama pesa ngapi? Angalia visu basi. Iko sawa. Pesa ngapi? Hii ni kiangalia kama 70. Bei 70. Bei kama 17. Bas. Hapo tuko mbele. Hayo 20. Na ile yote ni hiyo. Eh? You gain experience. What do you need? You leave the phone. Del Monte. You get hands on. No, I'm all right. No. I can multitask. No, don't worry about that. No. Mimi niko fit. Mimi za multitask hapa. Siache nikule basi. Kule watu. Unakolea kwa shamba. Sasa unapiga video alafu unataka kuambia tumechinja, umechinja. Nimechinja mbuzi. Hata kisu. Mpeni kisu. Kisu wewe kiko pale. Kama mwambie. Pale